kwanza nashukuru kwa wale wote walipata hii mchanga ya moto for protecting themselves. Sababu kitu ya kwanza tulishukuru, tunataka tusave maisha kwanza. Hao walichisave maisha wakatoa watoto. Kitu ya pili nashukuru security ambaye walirespond mapema asubuhi saa 9 wakakuja waka maintain order. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa ground, ilikuwa saa 9 nikaingia kwa ground wakati nilipigiwa simu, sababu mimi ndio kiongozi wao. Nikafika hapo, ile mambo niliona moto ilikuwa imeshika, wamama wanalia kila mahali, na nikaweza kuwaongelesha ili waweza kutulia. Hiyo ni mambo ya kawaida, na nikarudi baadaye nikawaletea chakula kadhaa na mattress. So naomba wamama kwanza na watu wanaishi kwa maploti ambaye ni ya mabati ama ya mbao, kwanza waweke vitu sao kama water heaters na pasi waweke kando, wanasima kabla waende kulala. Uenda hiyo moto ilitokea sababu mtu alikuwa ameacha pasi ama ameacha hita kwa maji, na stima labda ilikuwa imepotea, ikirudi inarudi inaanza kazi yake. Number 2 ni mimi kama MCA tumengangana, sababu hata msima moto walichukua muda kidogo bali walijaribu sababu ya barabara na kuingia ndani. Nangangana Kangemi hapo Makaburini, tunataka tulete msima moto ambaye inaweza serve Kangemi, Mountain View pamoja na Kaongware. Moto ikitokea wana respond very fast to save the lives and property of the people.